Onsongo. Onsongo. Eh? Iko wapi wewe? Kuja haraka. Eh? Nasikia vibaya. Kuja haraka hapa. Nini? Kuja, nataka kwenda msalani. Sasa sijui nataka niamke. Ah, unataka kwenda ratulini? Niangoje hapo kidogo na kuja. Kuja haraka? Eh. Sasa hii ni nyumeleta. Usaidia amuka mimi. Nimekuletea tisu. Tisu sasa inaniambia nini sasa tisu? Wende kupangusa hivi. Kupangusa? Yeah. Wapi sasa? Njoo ni wapi? Shika pasi hivi, wacha nikupangu. Ah, hiyo sitaki. Mimi tunapenda kutumia hii. Wacha kuniambia tu. Fanya nini? Sasa hiyo ni nini? Watu wacha nikosa njoo naniambia natumia hivi. Sasa hiyo ni wapi? Ah, hiyo sio joo. Tono hii hapa hivi kama. Ndani sasa. Tosi ndio hii hapa hivi. Ah, hiyo si job wacha niende hapa. Mimi kuna haraka. Sasa kama wewe unataka kwenda basi anda kwenda kuona huko. Niende hapa. Eh? Anda wewe kwenda hapo hivi. Sasa ni sio mgani. Nampea dizi, ataagi. Nampera kacho, ataagi. Acha anda kisimpo kwanza.